Never leave a church in protest. Usiache kanisa na hasira. Because nabii wako ni yule uliyedharau. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Listen to me. Nisikize. Naomi. Naomi. Watu walipomuona akirudi. Aha. Wakasema na si yule ni Naomi. Let me tell you today. Wacha niambie leo. Na wamama sana sana na wadada. Ukitoka hapa ukitutingizia nywele. Ukirudi unaweza rudi kama imenyolewa. Bwana asifiwe. Amen. Nimeona watu ambao wametoka wakiprotest. Kuna kitu inaitwanga neema ya hiyo madhabahu. Aha. Unajua kuna watu walikuja hii church ni kama wanakaa ni kama wanaenda kukufa. Na wakati baba marehemu alikuwa hapa pamoja na mama wakakuombea. Reverend Mary, kuna watu najua mmelipia rent. Kuna watu mmelipia fare. Kuna watu mmefanya recommendation. Wakapata kazi. Oh yes. Wakapata promotion. Lakini baadaye wakasema ni kwa nguvu zangu.